الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ونحن مجتمعون. أما بعد أيها الإخوة. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliona jinsi Qur'ani ilivyoeleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaanza kuziangalia zile siku sita zilizosemwa na Qur'ani ya kwamba uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita, na tulieleza ya kwamba siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi za saa 24 tulizokuwa nazo ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu huu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu. Siku sita hizi zimekuja kufafanuliwa katika sura ya 41 surati Fussilat, kuanzia aya 9 mpaka aya ya 12. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqal ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Sema uwaambie hao ya kwamba vipi wao wanamkanusha yule ambaye aliyeiumba ardhi katika muda wa siku 2. Qur'ani inaeleza ya kwamba katika zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi, ardhi iliumbwa katika muda wa siku 2. Vipi huyo sasa munamfanyia washirika aliyeiumba ardhi katika muda wa siku 2? Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Wametoka wapi washirika hao? Ardhi iliumbwa katika muda wa siku 2, na tumeeleza kwamba masiku haya ni vipindi vilivyokuwa virefu. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa alqa fil ardi rawasiya,
qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Baada ya kuiumba ile ardhi katika muda wa siku 2, Qur'ani inasema ya kwamba akaiweka milima juu yake ile ardhi. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya geology, umuhimu wa milima na kazi ya milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Ukiwauliza wanasayansi, wanajiolojia, nini kazi ya milima na umuhimu wa milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi, watakuambia ya kwamba hii milima kazi yake ni kuleta insafu, balance kwa ile ardhi ili ipate kutulia, na ili sisi tusipate kuona ule mzunguko wa dunia wa ile ardhi jinsi inavyozunguka. Na iliwekwa milima ni kwa sababu baada ya kuiumba ardhi ni kwamba ile ardhi ilikuwa inataharaki, inacheza, ndiyo akaiweka milima juu yake kuifanya ile ardhi itulie. Ile ardhi ilikuwa inasukwasukwa kama vile chombo kinavyokuwa juu ya bahari, kinavyosukwasukwa na mawimbi ya bahari. Kwa hiyo baada ya kuiumba ardhi katika muda wa siku 2, jambo lililofuatia akaja akaiweka milima juu yake ile ardhi. Hii ni geology. Umuhimu wa milima na kazi ya milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi ni kuifanya ardhi iwe katika insafu, iwe katika balance, kwa sababu ile ardhi, ile dunia inajizungusha katika mizunguko yake miwili. Mzunguko wa kwanza inavyojizungusha katika muhimili wake, na mzunguko wa pili inapokwenda ile dunia kulizunguka jua, rotation na revolution. Inavyojizungusha katika muhimili wake, ndiyo ndani yake tunapata sekunde, alafu inakuja kuwa dakika, inakuja kuwa saa, inakuja kuwa siku, na ndipo ndani yake tunapopata usiku na mchana. Na inapotoka ile dunia kwenda kulizunguka jua, ndani yake ndiyo tunapata hesabu ya mwaka mmoja, siku 365 na robo, na ndani yake tukaweza kupata majira ya aina mbalimbali. Aliiweka milima juu yake ile ardhi ni kuifanya ile ardhi iwe na insafu, balance, ipate kutulia katika ile mizunguko yake inavyojizungusha. Sisi kwanza tusiweze kuona ule mzunguko wa dunia inavyojizungusha katika muhimili wake na inavyokwenda kulizunguka jua, na pia tusiweze kuona ule mtikisiko wa ile ardhi inapokuwa inakwenda. Hii hapa ni geology. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha zaidi na kwa vizuri zaidi katika karne ya 7 kazi ya milima na umuhimu wa milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Katika sura ya 31 surati Luqman aya 10 akasema, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum.
ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo, lakini nguzo zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hapa Qur'ani ilikuwa inazungumza habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia. Hapa Qur'ani inatueleza ya kwamba maumbile yote yaliyopo angani yameshikiliwa na nguvu maalum za uvutano, ambazo ndizo zinazokuwa ndiyo nguzo za kuyashikilia maumbile yote yaliyopo juu ya mbingu ili yasiweze kuanguka. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18. Mwanasayansi wa kwanza Isaac Newton ndipo alipokuja kugundua ya kwamba maumbile yote haya yaliyopo angani yameshikiliwa na nguvu maalumu za uvutano za dunia, kuyazuilia yale maumbile yasiweze kuanguka, ambazo hizo nguvu za uvutano za dunia ndizo zinazokuwa ndio nguzo ya kuyashikilia maumbile hayo. Karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Qur'ani ilizungumza karne ya 7. Waarabu walikuwa wanaitakidi ya kwamba zile mbingu zimeshikiliwa na milima iliyokuwa mirefu ambayo iko pembezoni mwa dunia ile katika ardhi, kwamba ile milima ndiyo nguzo ya kushikilia zile mbingu zisianguke. Qur'ani ilipofika ikasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha. Neno samawati linawakilisha maumbile yote yaliyopo angani. Qur'ani ikasema ya kwamba yameshikiliwa na nguvu maalum za uvutano, gravitational force, ili kuyafanya maumbile hayo yasiweze kuanguka. Hiyo gravitational force haionekani kwa macho mpaka kwa vipimo maalum. Kwa nini Qur'ani hapa ikasema khalaqa samawati bighairi amadin, ikasema tarawnaha, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana? Maana yake kwamba nguzo zipo, lakini nguzo hizo zinakuwa hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Ikiwa hoja ni kwamba Qur'ani ameitunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, jambo hili alifahamu vipi ya kwamba maumbile yote yaliyopo angani kwamba yameshikiliwa na nguvu maalumu za uvutano, na hizo nguvu zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho? Alijuaje habari hii? Ikiwa kama hoja ni kwamba Qur'ani ameitunga yeye, zile nguvu za uvutano za dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Kuna nguvu nyingine za uvutano zinakuwa ni za muinuo, zinakwenda juu, na kuna nyingine zinakuwa ni za mburuto, zinakwenda mbele, na kuna nyingine zinakuwa ni za muinamo, zinarudi chini. Hizi ndizo anazozitumia kiumbe anayeitwa ndege. Akaweza kuruka juu, akakaa juu, akatembea juu, na akaweza kurudi tena chini ardhini. Moja katika mambo yanayomfanya ndege aweze kulifanya jambo hilo ni zile nguvu za uvutano za muinuo, na kinachomfanya yeye aweze kutembea juu asianguke chini ni zile nguvu za mburuto.
na kinachomwezesha yeye akaweza kurudi chini ardhini ni zile nguvu za uvutano za muinamo. Katika sura ya 67 aya 19 Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau ila twairi fawqahum safatin wa yakbidna ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Hivi hamuwaoni hao ndege waliopo juu yenu wanavyoruka? Safatin, wanavyozikunjua mbawa zao, wayakbidna, na wanavyozikunja. Ma yumsikuhunna, ni nani anayewashikilia wao ili wasianguke? Akasema illa arrahman, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye kila kitu anakiona. Watukufu wa Islam, katika viumbe wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kiumbe aliyekuwa dhaifu kama mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe aliyekuwa dhaifu sana, na mwanadamu ni kiumbe ambaye hajui sana. Katika sura ya 30 surati Rumi aya 54 anasema Allahu alladhi khalaqakum min dhufin thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir. Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na udhaifu, kisha baada ya udhaifu akakuumbeni nyinyi kuwa ni wenye nguvu, kisha baada ya kuwa na nguvu akakuumbeni nyinyi, akakufanyeni nyinyi kuwa ni madhaifu. Na uzee, wakati mnabobea katika uzee, yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka. Wa huwa al-alimul qadir, naye ni mjuzi na ni muweza wa mambo yote. Viumbe wote wanakuwa hawahitaji hospitali wala kliniki, lakini mwanadamu anahitaji hospitali na anahitaji kliniki. Viumbe wote wakibeba ujauzito hawaendi kliniki wala hawaendi hospitali, lakini mwanadamu akibeba ujauzito ni lazima aende hospitali na aende kliniki. Viumbe wote ukifika wakati wa kujifungua hawana haja ya kusaidiwa na kiumbe mwenzake. Mwanadamu akibeba ujauzito ni lazima asaidiwe na kiumbe mwenzake katika kujifungua. Viumbe wote wakishazaliwa ni muda mchache tu anaweza yeye mwenyewe kusimama na akamfuata mama yake kokote anakokwenda, na yeye anakwenda, na akaenda mwenyewe akaingia kwenye maziwa ya mama yake akanyonya. Mwanadamu hayupo hivyo. Si kwa siku moja wala wiki moja wala mwezi mmoja wala mwaka mmoja. Mwanadamu huyo hajitambui, hajiwezi. Kwa hiyo kinachoanza mwanzo kwetu, unaanza ule udhaifu, ndiyo kilichoanza mwanzo kwetu. Wakati tunapokuwa tunabobea katika uzee,
thumma radadnahu asfala safilina, kisha mwanadamu tunamrudisha kuwa chini kuliko waliokuwa chini. Afadhali ya mtoto mchanga anakuwa na utambuzi na ufahamu kuliko mwanadamu wakati anabobea kwenye uzee. Tulikwenda kumsalimia profesa mmoja, ni daktari mkubwa huyo, amewafundisha madaktari wengi. Alikuwa mzee, tukaenda kumwamkia nyumbani. Tulipofika tukapokelewa, tukakaa naye pale. Mama akapewa taarifa kwamba watoto wamekuja kumwamkia baba yao. Alipokuja mama akakaa karibu nilipokaa mimi, na mimi nilikuwa nimekaa karibu na yule profesa, yule daktari. Basi akaniuliza, huyu ni nani? Yani yule mkewe hamjui. Nikasema subhanallah, thumma radadnahu asfala safilina, kisha mwanadamu tunamrudisha kuwa chini kuliko waliokuwa chini wakati anapokuwa anabobea kwenye uzee. Afadhali ya mtoto mchanga anakuwa na utambuzi kuliko mwanadamu wakati anabobea kwenye uzee. Mtoto mchanga akilazwa kule ndani, akiamka akiona haji kuchukuliwa atalia, akiona anapuuzwa atazidisha ulizi. Wakati mama yake anakuja kumchukua, ile michakato ya miguu anaisikia na ile harufu ya mama yake anaisikia, anapunguza pale ulizi, anajua ya kwamba anakuja kuchukuliwa. Lakini mwanadamu hayupo hivyo, ni kiumbe aliyekuwa dhaifu sana mwanadamu, na ni kiumbe ambaye hajui sana mwanadamu. Haya yote anayoyafanya mwanadamu yalikwisha fanywa na viumbe wengine waliotangulia kabla yake. Akijinasibu mwanadamu kwa sababu kwamba yeye ni mjuzi, ameweza kutengeneza ndege Ulaya, anaingia katika ndege yake, anaruka juu, anatembea juu, anarudi tena chini ardhini. Jambo hili lilikwishafanywa na kiumbe anayeitwa ndege. Kabla yeye mwanadamu hajaja hapa katika mgongo wa ardhi, ndege alikwisha lifanya jambo hilo. Aliruka juu, akakaa juu, akatembea juu na akarudi tena chini ardhini. Na mwanadamu ili aweze kulifanya jambo hili ni lazima atengeneze chombo, na kile chombo chenyewe ni lazima kifanane na yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu, ndipo atakapoweza mwanadamu kulifanya jambo hilo. Lakini yule mwanadamu katika ubinadamu wake mwenyewe tu hawezi akaruka juu, akatembea juu, akakaa juu na akarudi chini ardhini. Hawezi, kama anavyofanya yule kiumbe anayeitwa ndege. Awalam yarau ila tayri fawqahum, je, hivi nyinyi hamuwaoni hao ndege waliokuwa juu yenu? Katika makampuni yote ya kutengeneza madege, kampuni ya Boeing au ile Airbus ya Ulaya, wale wahandisi wale wamewakusanya ndege wa kila aina, wanao pale, wanawachunguza. Mwanadamu akitaka kutengeneza ile ndege yake Ulaya, jambo la kwanza ni lazima ifanane na yule kiumbe anayeitwa ndege. Ni lazima ile ndege yake kule mbele ichongoke. Hakuna ndege inayotengenezwa na mwanadamu mbele ikawapana kama basi, haitoruka. Ni lazima kule mbele kuchongoke. Na ndege wote Mwenyezi Mungu alivyowaumba, amewaumba hivyo. Jambo lile ndilo linalomwezesha yeye kuweza kukata upepo.
na ni lazima hapa katikati atanuke pawe papana. Mwanadamu na yeye katika ile ndege yake Ulaya alipoitengeneza, hapa katikati pametanuka. Hapa ndipo panapomwezesha yule ndege anaporuka akiwa juu, akaweza kukaa juu, akabebwa na upepo, akaweza kuogelea akiwa juu katika ule upepo. Na mwanadamu jambo hili amelizoa, na ni lazima awe na mabawa mawili. Mwanadamu na yeye pia katika ndege yake amelizoa jambo hili, kuna mabawa mawili. Hakuna ndege aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyekuwa na mabawa, lazima awe na mabawa mawili. Na mwanadamu na yeye jambo hili amelizoa katika ndege yake Ulaya. Ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika yale mabawa, huku mbele lile bawa linakuwa ni nene, na huku nyuma lile bawa linakuwa ni jembamba. Mwanadamu na yeye katika ndege yake alivyotengeneza, mbele ya lile bawa kunakuwa ni kunene, na huku nyuma ya bawa kunakuwa ni kwembamba. Jambo hili ndilo linalomwezesha kiumbe anayeitwa ndege akisharuka akiwepo juu, yale mabawa wakati anakwenda mbele, anaupiga ule upepo, unagawanyika mara mbili. Kuna upepo utakaompitia yeye juu ya mgongo wake. Ule upepo utakaopita juu ya mgongo wake utapita kwa kasi. Kisayansi, kitu chochote kinachokwenda kwa kasi kinakuwa ni chepesi. Upepo ule ndiyo unomfanya yeye wakati anapokuwa juu anaendelea na safari, hataki kurudi chini ili asirudishe chini. Na ule upepo unaopita chini ya tumbo lake unakuwa ni mzito. Kisayansi, kitu chochote kinachokuwa ni kizito kinamfanya yeye aweze kuogelea. Ule unamsaidia yeye kumbeba ili akae juu. Ule upepo utapita pale chini kwa taratibu. Kitu chochote kinachokwenda kwa taratibu kinakuwa ni kizito. Upepo ule pamoja na ile nguvu yake ya mwili ndiyo inayombeba yeye akaweza kukaa juu, akaogelea juu, akatembea juu. Mwanadamu na yeye katika ndege yake amelizoa hilo. Ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu, kule nyuma mkiani kunakuwa ni kwembamba. Kule wakati akishaukata ule upepo ukagongwa na yale mabawa mawili, ule upepo kule nyuma uweze kupita kwa haraka, usimzuie, ili ile kasi yake ya kwenda iwe ile ile. Mwanadamu na yeye katika ndege yake kule mkiani ametengeneza kumekuwa ni kwembamba. Na ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu hawawezi wakaruka mpaka kwanza safatin wakunjue zile mbawa zao. Anapokunjua zile mbawa zake ndipo anapoweza yeye kuweza kwenda akaruka juu, akakaa juu, akatembea juu. Ule upepo unamzoa na kumpeleka juu, na zile nguvu za uvutano za dunia ndipo zinapomzoa zile za muinuko zikampeleka yeye juu. Mwanadamu na yeye katika ndege yake lazima safati, ni lazima ule ubawa wa ndege rubani ya ukunjue. Ule ubawa wa ndege ya mwanadamu, nyuma ya ule ubawa kuna ubawa mwingine mdogo mwembamba, kitaalamu wanaita flaps. Ile ndege kabla haijaruka utazikuta zile flaps zimeinama chini. Akishawasha injini akaanza kukimbia pale uwanjani, anakikimbiza kile chombo chake, utaona zile flaps anaziinua
Hapa ndiyo safatin, anakunjua ubawa hapa sasa. Nguvu ya injini na upepo na ile gravitational force, zile nguvu za uvutano za dunia za muinuo, ndio kiinua kile chombo kinakipeleka juu angani. Allama al-insana ma lam ya'lam, tumemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Ni lazima pale safatin, ni lazima akunjue ule ubawa, ndipo kile chombo kitakavyoruka. Kama yule kiumbe anaitwa ndege hawezi kuruka mpaka akunjue mbawa zake. Akikunjua zile mbawa zake ndio anaruka juu. Na mwanadamu katika kile chombo chake ni lazima ile safati ipatikane. Pale ndipo anapoweza sasa chombo chake kikaenda juu. Akishafika juu anakutana na zile nguvu za mburuto ambazo kile chombo kinakipeleka mbele. Na atakapotaka kutua kiumbe anayeitwa ndege, ni lazima kwanza wayakbidna, ni lazima zile mbawa zake azikunje, ndipo atakapoweza kutua. Pale anapunguza nguvu za uvutano za dunia, zile za muinuo anaziacha. Sasa hivi anachukua nguvu za uvutano za muinamo, ndio zinamrudisha chini. Mwanadamu katika ndege yake Ulaya utamuona rubani zile flaps anazirudisha chini, wayakbidna, anakunja pale mbawa na anapunguza moto ya nguvu ya injini, ndiyo chombo kinarudi chini. Allama al-insana ma lam ya'lam. Kiumbe anayeitwa ndege, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, ametumia mifupa iliyokuwa michache sana na iliyokuwa miepesi sana. Jambo hili linamwezesha yeye kuweza kuruka juu, aweze kuruka juu, kukaa juu, akatembea kwa vizuri. Mwanadamu katika ndege yake, madini anayotumia kutengeneza ile bodi ya ndege ni madini ya aluminium. Ndiyo madini yaliyokuwa mepesi kuliko madini yote. Wanachanganya na vitu vingine ili kuyafanya isiweze lile bodi kupinda. Ndege kabla ya kuruka akaenda juu, cha kwanza anachokifanya ni kujaza oxygen katika mapafu yake. Wale viumbe tunaotembea juu ya mgongo wa ardhi, mapafu yetu ni tofauti na mapafu ya wale viumbe wanaoruka juu. Kadiri unavyozidi kwenda juu ndivyo oxygen inavyopungua, unaiacha. Ndege wote kabla ya kuruka, mapafu yao wanajaza oksijeni ndani. Anapokuwa juu angani, anakwenda anavuta ile oksijeni ndani kwa ndani, safari inaendelea. Mwanadamu katika ndege yake kuna mitungi maalum inaitwa air sacs, kabla ya kuruka inajazwa oksijeni. Atakapokuwa juu angani, oksijeni itakayotumika ndio hii iliyomo mule ndani ya ile ndege. Safari inaendelea. Allama al-insana ma lam ya'lam. Ndege wakati wa kuruka, kiumbe anayeitwa ndege ni lazima apingane na upepo. Hii inamwezesha yeye kuweza kuruka kwa vizuri. Na wakati wa kutua ni lazima apingane na upepo, kwamba kule upepo unakokwenda sio kwamba yeye atakwenda kutulia kule. Kwa sababu gani? Ule upepo unaweza ukampitiliza pale anapotaka kutua, pengine asisimame ukampeleka mbele. Kwa hiyo ni lazima apingane. Mwanadamu na yeye katika chombo chake hicho ndege Ulaya ni lazima apingane na ule upepo
katika kuruka na kutua. Jambo hili ukiwauliza wanakwambia ndivyo inavyokiwezesha kile chombo kikaruka kwa vizuri na kikatua kwa vizuri, na pale anapotaka kusimama akaweza kusimama pale. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Watukufu wa Islam, ndege zote walivyokuwa mwanzo wameanza kutengeneza zilikuwa haziingizi matairi ndani. Wakaja wakaona kwamba jambo lile la kutokuingiza matairi ndani, ile ndege inakuwa haina balance vizuri ya kukaa juu, na vile vile inakuwa haina mwendo. Sasa hivi hata ndege iliyokuwa ndogo, Twin Otter, Cessna, zinaingiza matairi ndani. Ndege hata akiwa mdogo namna gani, akiruka ni lazima ile miguu yake aikunje, anaikunja kwenye tumbo lake. Jambo lile linamwezesha yeye kuweza kutembea kwa vizuri, na katika ile kasi yake inakuwa ni ile ile. Jambo hili mwanadamu amelizoa katika ndege yake Ulaya. Watukufu wa Islam, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia ambazo zinagawanyika. Kuna kuwa na nguvu za uvutano za dunia za mwinuo, kuna kuwa na nguvu za uvutano za dunia za mburuto, na kuna kuwa na nguvu za uvutano za dunia za muinamo. Hizi ndizo anazozitumia kiumbe anayeitwa ndege, akaweza kuruka juu, akakaa juu, akatembea juu na akarudi chini ardhini. Ma yumsikuhunna, ni nani anayewashikilia wao wakiwepo juu wasiweze kuanguka? Mwanadamu anazitumia nguvu hizi katika ndege yake, katika chombo chake. Akishaitengeneza ndege yake, hana mahali pengine pa kwenda kuirusha, ni lazima akairushe pale anapotembea, anaporukia yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka, ambaye ndiye ndege, na lazima kile chombo kifanane na yule kiumbe anayeitwa ndege. Vitu vyote hivi vimepangiliwa. Alipoziumba mbingu na ardhi katika ule muda wa siku 6, alafu katika zile siku 6, siku 2 akazitumia kwa kuiumba ardhi. Ndani yake pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba hiyo gravitational force, na kuna gravitational force nyingine inashughulika na habari ya kuiweka vizuri mbegu chini ya ardhi. Anaitumia mkulima hii katika kulima kwake. Mkulima, mbegu ya chakula cha mwanadamu inakuwa ina juu na chini. Ina sehemu wanaita kianza mzizi, kule ni chini, na kuna sehemu ile juu kimea mche, ile pale ndio inakuwa ni juu. Mwanadamu anapokwenda shamba akalima, akapanda mahindi yake, akapanda mpunga wake, akapanda maharagwe yake, mwanadamu haangalii kwamba je, ile mbegu nimeiweka sawa sawa kule chini ya ardhi? Kule inakotaka ielekee chini imeelekea chini, na kule inakotakiwa ielekee juu nimeielekeza juu. Mwanadamu jambo hili aliangalii. Anatupa mbegu zake, anafukia, anatupa mbegu zake katika shimo, anafukia, lakini mbegu nyingi hapa amezigeuza chini juu, juu chini. Baada ya wiki 2 akenda shamba, anafurahi, anakuta mahindi yote yametoka, yamemea, na hali ya kuwa mbegu alizigeuza. Nani aliyekwenda kugeuza ile mbegu
kwamba zile alizozikosea kuziweka, kwamba zinakotakiwa kuelekea juu zikaelekezwa juu, na kule zinakotakiwa zielekee chini zikaelekezwa chini. Ni nani aliyekwenda kufanya kazi ile? Katika suratul Waqi'a, sura ya 56 aya 63 mpaka 67, Mwenyezi Mungu anauliza, afara'aytum ma tahthuruna aantum tazra'unahu am nahnu az-zari'una law nasha'u laj'alnahu hutaman fadhalaltum tafakkahun inna lamughramuna bal nahnu mahrumun. Sadaqallahu alazim. Afara'aytum ma tahthuruna, je, hivi nyinyi munaviona vile munavyovipanda katika mashamba yenu, zile mbegu mukazifukia chini ya ardhi, nyinyi munaziona? Aantum tazra'unahu am nahnu zari'una, nyinyi ndiyo munaozizalisha au sisi? Lau kama sisi tungelikuwa tunataka, tungalizifanya kuwa mbegu zote zile kuwa ni mapepe hazizai, mukabakia nyinyi kuwa ni wenye kunung'unika tu. Inna lamughramuna bal nahnu mahrumuna, hakika sisi tumehangaika bure, hatukupata faida ya vile tulivyovihangaikia. Zile nguvu za uvutano za dunia, gravitational force, pamoja na mwanga wa jua, vitu hivi viwili ndivyo vinavyofanya kazi ya kwenda kuiweka sawa ile mbegu ambayo mwanadamu ameigeuza. Kule kunakotakiwa chini amekuelekeza juu, na kule kunakotakiwa juu amekuelekeza chini. Mwanga wa jua pamoja na nguvu za uvutano za dunia. Kuna nguvu za uvutano za dunia pamoja na mwanga wa jua ndipo zinazofanya kazi hizo. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika surati An-Naba akasema, waj'alna an-nahara ma'asha, tumeufanya mchana kuwa ni maisha. Kwani usiku watu hawafanyi kazi wakapata mapesa kama vile walinzi, manaodha wanaendesha majahazi, meli usiku huko baharini, madereva wanaendesha magari, malori wakati wa usiku, watu wanaingia, madaktari na wafanyakazi kwenye viwanda mbalimbali katika wakati wa usiku wakafanya kazi na wakalipwa mishahara tena mikubwa mikubwa, wakaendesha maisha yao. Hawapati pesa, wanapata. Sasa kwa nini Qurani imeng'ang'ana waja'alna an-nahara ma'asha, kwamba tumeufanya mchana kuwa ni maisha? Kwani usiku watu hawafanyi kazi wakaendesha maisha yao? Wanafanya. Mwanadamu na viumbe wengine ili waweze kuishi wanahitaji kula. Mwanadamu na wanyama wanakula mimea. Ili mmea uwe mmea ni lazima uwepo mchana. Mchana una nini? Mchana una jua. Jua lina nini katika mimea? Kuna kitu kisayansi wanaita photosynthesis, kwamba ule mmea ukishafyonza maji ya aina mbalimbali chini ya ardhi, yanasafirishwa yale maji na kupelekwa kwenye majani ya mmea. Mmea hauwezi kuwa mmea, ni lazima utengeneze chakula chake. Ili mmea utengeneze chakula chake ni lazima uwepo mwanga wa jua. Mwanga wa jua unapokuja ukapiga katika majani, kuna kitu pale wanaita chlorophyll, ile umbijani
ile rangi ya kijani pale. Sasa mmea ndio unatengeneza chakula chake. Mmea unapotengeneza chakula chake unachukua carbon dioxide ambayo sisi tunakuwa hatuhitaji, kwetu inakuwa ni sumu, inachukuliwa na mimea, inatumika kama malighafi ya kutengeneza chakula chake. Na wakati huo huo mmea unapoichukua ile carbon dioxide inaibadilisha, inakuwa ni oxygen, inakwenda inatolewa. Ikitolewa sisi wanadamu na wanyama tunaihitajia, tunaichukua, ndio inatumika kama nishati katika miili yetu. Waja'alna an-nahara ma'asha, tumeufanya mchana kuwa ni maisha, na hapo hapo tunapata oxygen, na hapo hapo tunapata chakula. Ule mmea ndio unakwenda unakomaa, hatima yake tunapata chakula. Watukufu wa Islam, hii ndio Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo mtu akiliona dege kubwa linaruka kama vile Jumbo 747, nikamsikia mtu mmoja anasema, mzungu bwana sio mchezo bwana, angalia iko chuma kiko angani, kinaruka, kinatembea angani, kinakaa angani na kinarudi tena chini ardhini. Nikamwambia, wewe ni lofa, unatakiwa useme subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilo dege lenyewe hilo lafanana na yule kiumbe aliyekuwa wa mwanzo kuruka juu angani, ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika makampuni yale ya madege, wale wahandisi wanakuwa na kila aina ya ndege. Wakitaka kutengeneza ndege inayokwenda kwa kasi, ni lazima wamtafute ndege wa sampuli ile. Utakuta bodi lake litatengenezwa kama yule ndege alivyo. Wakitaka kutengeneza ndege inayobeba mizigo iliyokuwa mizito, ni lazima wamtafute ndege wa namna ile, anayeweza kuja ardhini akaweza kumbeba hata mtoto wa mbuzi akaruka naye. Basi lile ndege litatengenezwa kama yule ndege. Wakitaka kutengeneza ndege inayokaa muda mrefu angani, ni lazima wamtafute ndege mwenye sifa kama ile. Kuna ndege wanaruka kutoka Manyara Tanzania na kule Ngorongoro, kuna kipindi wanahama, wanatoka Tanzania Ngorongoro na Manyara wanakwenda Ulaya, wanakatisha bahari ya Mediterania, wakiruka moja kwa moja wanakatisha pale, wanatoka Afrika wanakwenda Ulaya. Na kuna kipindi wanarudi Ulaya, wanarudi kule Manyara, wanakatisha pale katika bahari ya Mediterania. Wanapotaka kutengeneza ndege inayokaa muda mrefu angani, hawa ndege wanakaa muda mrefu angani, ni lazima ile ndege waitengeneze bodi yake kama yule ndege alivyo. Allama al-insana ma lam ya'lam, na akishaitengeneza ndege yake mwanadamu hana mahali pa kuipeleka, ni lazima aipeleke pale anaporukia yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu angani. Pale ndiyo kwenye mfumo mzima wa yeye katika kile chombo chake, kikaweza kubebwa, kikanyanyuliwa, kikapelekwa juu, kikakalishwa juu, kikatembea juu na kikarudi tena chini ardhi. Watukufu wa Islam, wanasayansi katika ile sayansi yao wanapoyagundua haya, inabidi yale yote wanayoyasoma na wanayoyagundua wayachukue sasa, wayarudishe kwenye tauhidi.
ni lazima sayansi ichukuliwe, iingizwe ndani ya tauhidi. Hapo ndipo unapouona ukubwa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alqa khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo lakini hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hapa Qur'ani ilikuwa inazungumzia habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia. Wa alqa rawasiya an tamida bikum, na ameiweka milima juu yake ile ardhi, ili ardhi isikutetemesheni. Hii ni geology. Katika sura ya 77 sura al-Mursalat aya 25 mpaka 27 anasema alam naj'alil ardha kifata ahya'an wa amwata waj'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya vilivyokuwa hai na visivyokuwa na uhai? Ile dunia jimbile lake ni duara, na duara lake ni duara lililokuwa bapa kama yai. Wao walikuwa hawajui umbile la dunia. Walikuwa wanasema dunia iko kama meza, kwa hiyo ukitembea juu yake utafika mahali kutakuwa na mwisho, utaanguka, utatumbukia huko, utakufa. Wao mwanzo walijua hivyo, na jambo hili lilikuja kumgharimu Galileo Galilei alipokuja kugundua ya kwamba dunia ni duara, akafungwa jela. Qur'ani ilipoteremka katika sura ya 79 surati an-Nazi'ati aya ya 30, Qur'ani kasema wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi tumeitandaza. Lakini katika kutandazwa ile ardhi imetandazwa katika jimbile la daha, maana yake kwamba dunia ni duara, na duara lake ni duara la kibapa la kiai. Daha ala hayatil bayda, ni kitu kilichokuwa katika duara la kibapa. Qur'ani karne ya 7 ilisema hivyo kwamba dunia ni duara na duara lake ni duara la kibapa kama yai. Daha ni kitu vile vile kilichokaa tege, kilichokaa upande. Dunia ipo katika muegamo wa nyuzi pembe 23 na robo. Dunia duara lake halipo sawa sawa kama ule mpira football. Duara lake ni duara la kiai, tena ni daha, tena ni kitu ambacho kimekaa tege. Jambo hili halikutokea kwa bahati nasibu. Dunia kuwa duara na duara lake kuwa ni duara la kibapa la kiai. Jambo hili ndilo linalowezesha sasa katika dunia kuwa na maji kupwa na kujaa. Wakati mwezi unapokuja kuizunguka dunia, zile nguvu za uvutano za dunia baina ya mwezi na dunia, mwezi unapoizunguka dunia
unayakokota yale maji ya bahari na kuyapeleka upande mmoja na kuyazuia upande mmoja sasa wa dunia, yanakuwa yale maji yamekupwa, alafu yanarudishwa upande mmoja. Kule yalikokuwa yamejaa sasa hivi yametoka, kule yalikotoka sasa hivi yanakuwa yamejaa. Jambo hili linaiwezesha ile dunia, lile eneo la nchi kavu bara libakie salama. Kama ile dunia angaliiumba ikawa katika duara lililokuwa katika sentimeta zilizokuwa sawa sawa katika duara lake, katika dunia kungekuwa na maji kujaa tu. Kwa hiyo eneo la nchi kavu lisingelikuwepo, eneo lote la dunia lingekuwa ni bahari tu. Dunia kuwa katika jimbile lililokuwa daha la kiai na kuwa katika mwegamo wa nyuzi pembe 23 na robo, ndilo pia inavyowezekana katika dunia vitu vyote vilivyokuwa ndani ya dunia vikaweza kutoa kivuli, na kile kivuli kikaweza kukua. Kama ile dunia ingekuwa duara lake ni la duara lililokuwa sawa sawa katika sentimeta zake kama ulivyokuwa mpira ule football, katika dunia kusingekuwa na kivuli, na kivuli kisingeweza kukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuliza hili katika Qur'ani, katika sura ya 25 sura Al-Furqani aya 45, alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, je, nyinyi hamuoni jinsi Mola wenu anavyokitandaza kivuli? Lau sha'u la ja'alnahu sakina, lau kama yeye angelikuwa anataka angelikifanya kile kivuli kuwa ni chenye kusimama tu. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kisha tumelifanya jua kuwa ni dalili kutokana na dunia katika lile jimbile lake la kidaha na kuwa katika mwegamo wa nyuzi pembe 23, wakati dunia inapojizungusha katika muhimili wake na inapokwenda kulizunguka jua na ikawa jua nalo pia linakwenda. Jambo hili ndio linalowezesha sasa katika dunia kupatikana kivuli, na kile kivuli kikaweza kukua. Sasa juu ya ile ardhi ile ni duara, lakini vitu vyote vimechukuliwa vimekwenda kuwekwa pale juu ya mgongo wa ardhi. Bahari, mito na maziwa yote yako pale juu, wanyama, misitu. Mwanadamu na yeye akaja akachonga mabarabara, magari, matreni, madege, mameli, vyote vinatembea pale juu, na kitu chenyewe ni duara. Mbona yale maji hayamwagiki yakatoka pale juu ya mgongo wa ardhi? Kwa sababu kitu chenyewe ni duara, yakamwagika pembeni. Na ile dunia inajizungusha kwa kasi ya mwendo wa maili 1000 kwa saa, ni mwendo wa kasi, na vitu vyote vimekaa pale pale juu ya mgongo wa ardhi. Ndio anauliza alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya dunia kuwa ni yenye kukusanya ahyaan wa amwata, ikavikusanya vitu vilivyokuwa hai na visivyokuwa na uhai vikabakia pale pale. Qur'ani hapa inazungumzia habari ya gravitational force, ya kwamba kuna nguvu zingine za uvutano za dunia, kazi yake ni kuvidhibiti vitu vyote vilivyokuwa juu ya mgongo wa ardhi visitoke, vibakie pale pale. Nilipokuwa chuo kikuu pale cha ardhi, yule profesa akasema kumbe Waislamu wanaweza wakaingia chuo kikuu na Qur'ani yake, alafu akatufundisha haya masomo yetu yote na tukaweza kupata PhD. Hii ndio Qur'ani, ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena wa alqa fil ardi rawasiya shamikhatin wa asqainakum ma'an furata, na katika ile ardhi tukaweka milima iliyokuwa mirefu mirefu na mifupi mifupi. Milima ndiyo vyanzo vya maji,
Maji yote tunayokunywa yanatoka milimani, yakatiririka katika mito, yakaenda kuingia katika maziwa na yakaingia baharini. Katika milima ndiyo vyanzo vya madini. Kuna madini maalum ambayo yale maji yanapotiririka kutoka milimani yakasafiri yakaenda kuingia baharini, yakaenda kuingia katika maziwa, kuna madini maalum yanabebwa na yale maji, yanapelekwa kule baharini na katika maziwa kwa ajili ya chakula ya viumbe vinavyokaa mule, ambavyo tunapata ndani yake kitoweo. Ni samaki hao na aina nyingine za samaki. Mpaka sasa hivi wameweza kusema shirika la afya duniani WHO kwamba kitoweo kilichokuwa bora kuliko vitoweo vyote ni samaki. Qur'ani imetaja lahman twariya, ni kitoweo kilichokuwa kizuri, kilichokuwa bora. Katika tafiti zimefanywa katika nchi kama China na India, wamekutwa wazee wanakuwa na miaka 130, 120, 110, 115. Wamefanya tafiti, imekuwaje? Wamekuta kwamba wale watu wale kitoweo chao wanachotumia ni samaki. Na leo imekuja kukubalika hicho kwamba samaki ndio kitoweo kilichokuwa bora, ambacho ni katika aina ya white meat ambayo haina madhara katika mwili wa mwanadamu. Watukufu wa Islam, hii ndiyo Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ile milima pia ndani yake ndiyo tunapata vyanzo vya kupata umeme. Katika yale maporomoko tunapata hydroelectric power, ule umeme wa maji wa maporomoko tunapata pale. Hii ndiyo Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inaendelea inasema wabaraka fiha, na akakibarikia kila kitu kilichopo juu ya mgongo wa ardhi na ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka juu ya mgongo wa ardhi vitu mbalimbali kama vile misitu, ameweka bahari, mito na maziwa, akaweka na wanyama. Na ndani ya ile ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuwekea maji. Ndani ya ardhi ameweka madini ya aina mbalimbali, ameweka nishati za aina mbalimbali, ameviweka ndani ya ardhi. Nilipokuwa pale chuo kikuu Zanzibar University Tongo, kuna mwanafunzi mmoja akanyosha kidole akaniuliza, akanambia, shekhe, mitoka nilipoanza kuisoma Qur'ani sijawahi kuona ndani ya Qur'ani ikitaja petroli, diesel, oil, kerosene, mafuta taa, ikitaja jet 1 mafuta ya ndege, ikitaja gesi. Vitu hivi vyote mimi sijaviona katika Qur'ani vikitaja. Na Qur'ani inajinasibu, imesema ma faratna fil kitabi min shay, hatujapuuza jambo lolote wala kitu chochote kukitaja ndani ya kitabu chetu hiki. Katika sura ya 6 Al-An'am aya 38. Na pia Qur'ani imeeleza katika sura ya 16 surati An-Nahl aya 98, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, na tumekuteremshia kitabu hiki kinachoeleza kila kitu na kila jambo linalohitajiwa na viumbe. Ananiuliza, ananiambia, mimi toka nimeanza kuisoma Qur'ani
Sijawahi kuona kwenye Qur'ani mahali ambapo Qur'ani imetaja petroli, imetaja diesel, imetaja grease, imetaja oil, imetaja mafuta ya taa, imetaja mafuta ya ndege, imetaja gesi, imetaja rami. Mimi vitu hivi sijaviona. Nataka leo unioneshe ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Nikamwambia Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo vitu vyote unavyovisema hivyo vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu vyote hivyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amevitaja ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim. Qur'ani imetaja vitu vyote hivyo katika sura ya 2 Al-Baqara aya 29. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jami'a, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi, na aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Aya hii ndiyo aya pekee katika aya za Qur'ani iliyotaja petroli, imetajwa hapa, diesel imetajwa hapa, kerosene mafuta taa yametajwa hapa, jet 1 mafuta ya ndege yametajwa hapa, grease imetajwa hapa, oil imetajwa hapa, madini yote, dhahabu, shaba, almasi, tanzanite yote yametajwa hapa, na mengine tusiyoyajua yote yametajwa hapa. Petroli nyinyi mnachimba wapi? Ardhini. Diesel nyinyi mnachimba wapi? Ardhini. Grease mnaitoa wapi? Ardhini. Gesi mnaichimba wapi? Ardhini. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyopo juu ya mgongo wa ardhi na ndani ya ardhi. Qur'ani sio kama vilivyo vitabu vyenu vya kibiolojia, vya kikemia, vya kifizikia, vya kijiografia, vya kihisabati, jinsi vinavyotaja vitu. Qur'ani huvitaja vitu vyote kwa pamoja na hutumia maneno yaliyokuwa machache kabisa. Wazungu katika tafiti walizozifanya wanasema Qur'ani ni kitabu ambacho kimeandikwa katika mtindo wa telegraphical addressed messages. Habari zimeandikwa, zimeelezwa kwa kifupi sana, lakini zinakuwa pana sana na zenye maana iliyokuwa kubwa sana. Unataka Qur'ani itaje petroli, diesel, gesi, grisi, rami, itaje kitu kimoja kimoja? Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzungumzaji wa namna hiyo ni uzungumzaji wa kibinadamu, ndio anataja kitu kimoja kimoja. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani Mwenyezi Mungu hata katika namna ya uzungumzaji wake inakuwa ni tofauti na wanavyozungumza viumbe katika kuvitaja vitu. Wewe unataka Qur'ani ikutajie petroli, diesel na vitu vingine. Kwani mwanadamu katika teknolojia alipoanza alianza na nini? Alianza na petroli? Alianza na diesel? Alianza na gesi? Mwanadamu teknolojia ya kwanza aliyoanza nayo katika mambo ya usafiri alianza na wanyama, na Qur'ani imetaja. Katika usafiri wa baharini mwanadamu ametumia vyombo vya baharini, majahazi, kwa kutumia upepo, na Qur'ani imetaja. Alipotoka hapo
mwanadamu akaja katika teknolojia ya wahyu ya joto, sola. waj'alna sirajan wahaja, na tumeifanya taa iliyokuwa kubwa ing'arayo na yenye kutoa joto lililokuwa kubwa. Ni jua hili. Katika jua, waj'alna sirajan wahaja, ilipotajwa ile taa iliyokuwa kubwa ing'arayo, cha pili kilichotajwa pale limetajwa joto. Wahyu shams, teknolojia hii mwanadamu aliifanya katika meli na katika treni kwa kutumia makaa ya mawe, kwa kutengeneza tenki lililokuwa kubwa lenye maji, alafu yale makaa ya mawe, lile tanuri linayachemsha yale maji. Maji yanachemka, yakichemka unapatikana mvuke. Ule mvuke unakusanywa, unaingizwa kwenye injini, unakwenda kuzungusha zile piston. Alikuja kutumia teknolojia hii ya wahyu kwenye treni na meli. Na sasa hivi naona inarudi tena. Sasa hivi taa zote za barabarani zinatumia, inakuwa ni sola, joto la jua, wahyu shams. Mpaka traffic light zinazoongoza magari barabarani zinatumia wahyu shams, joto la jua, ni sola hii. Na juzi hapa nimeona wamefanya majaribio ya ndege, wametengeneza ndege inayotumia sola, wameweza kufanikiwa, imeruka, imetoka upande mmoja wa dunia mpaka upande wa pili, imeweza kuruka na kwenda kutua salama salimini. Kwa hiyo mwanadamu alikuja hapa, na angalia Qurani, waj'alna sirajan wahaja, na tukaifanya taa ing'arayo na yenye kutoa joto lililokuwa kubwa kabisa. Alafu aya ya pili Qurani ikasemaje? wa anzalna minal mu'siratin ma'an thajjaja, lile joto la jua ndiyo linalokwenda kufanya evaporation, kwenda kuyachemsha maji ya bahari na mito na maziwa, alafu unapatikana mvuke. Ule mvuke ndio unasafirishwa, unapelekwa mawinguni kwenda kutengeneza mvua. Na mawingu yenyewe Qurani imeyataja mu'siratin. Mu'siratin ni wingu lililokuwa kubwa, lililokuwa jeusi, lililobeba maji. Watu wa hali ya hewa wingu hili wanaliita CB, cumulonimbus. Haya ndiyo mawingu yanayotupatia mvua, na Qurani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa kuhusu mvua, tokea hatua ya kwanza mpaka ile mvua inakuja kunyesha. Marubani wanayaogopa haya. Lazima wapewe maelekezo kwamba maeneo gani na maeneo gani yale mawingu yale CB waweze kuyakwepa katika kutembea kule juu. Watukufu wa Islamu, hii ndiyo Qurani, ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote yameelezwa kwa ufasaha. Sasa mwanadamu alipotoka katika teknolojia ya wahyu ya joto, ndiyo akaja sasa akavumbua petroli, diesel, greasy oil, na vitu hivi vyote ndio vimetajwa katika Qurani katika sura ya 2 aya 29 Al-Baqara. huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbia nyinyi vyote vilivyomo ndani ya ardhi. Qurani haiwezi kataja kitu kimoja kimoja, kwani alikuwa anajua mwanzo kwamba kuna petroli, kuna diesel, kuna grease? Alikuwa hajui. Basi hivyo alivyovivumbua bado hajafikia mwisho.
Kuna vingine vipo alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tabia ya Qur'ani, watakuja watu wa zama za mbele watagundua nishati zingine ambazo sisi itakuwa hatukuzigundua. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaishilia hapa, bado hatujafika pale. Waqaddara fiha, na akakadiria katika ile ardhi hewa zake, maji yake, akakadiria pia umo nyakati zake. Huko hatujafika bado, ni geography. Watukufu wa Islam, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitabu ambacho kinaposema ya kwamba hatujaacha kitu ndani ya kitabu hiki ni sahihi kabisa. Katika Qur'ani haijaacha kitu. Na mara nyingi ninapokwenda katika vyuo vikuu nikifanya mihadhara kule, wananiambia kwamba kuna mambo mengine Qur'ani imeeleza kwa ufasaha zaidi kuliko sisi, na kuna mambo mengine sisi mpaka dakika hii sasa hivi hatujayajua, lakini Qur'ani imeeleza. Shule ni muhimu, watoto wetu tuwapeleke shule wasome physics, chemistry, biology, hisabati, geography. Huu ni ulimwengu wa mashindano ya kiilmu, ni ulimwengu wa hoja za kiilmu. Anapokuja kusema mtu kwamba Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu, tunapopambana huko vyuo vikuu huwaambia, basi nionyesheni kwenye vitabu vyenu za dini zenu kama vimeweza kueleza kama hivi ilivyoeleza Qur'ani katika fani zote za kiilmu. Husalimu amri, kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu ni lazima kinatakiwa vieleze vitu vyote vinavyohitajiwa na mwanadamu, na vimuelekeze mwanadamu, na vimfundishe mwanadamu. Na pia kinatakiwa kile kitabu usitokee wakati watu wakaja wakasema jambo fulani lililosemwa kwenye kitabu fulani si sahihi, itakuwa kitabu hicho hakikutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni lazima muumbaji akijue kile alichokiumba, na ni lazima muumbaji atoe maelezo yaliyokuwa sahihi katika kile alichokiumba. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kilichokuwa na sifa hiyo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.